Mvutano umezidi kuwa mkali katika klabu ya Simba ambapo sasa kuna pande mbili zimegawanyika, yani upande wa mwenyekiti wa wanachama kwa maana ya Murtaza Mangungu, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori. Sasa taarifa ilitoka kuhusiana na upande wa Mangungu ambapo yeye aliitisha mkutano wa wanachama na kuzungumza nao na kisha akaamua kuteua wajumbe ambao watakwenda katika baraza jipya la wadhamini katika mkutano wa dharura ambao ulifanyika Bunju tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2026, akiwataja Try Again, Yule Salim, lakini pia akimtaja Hamadi Abdallah, Dr. Bill Kiwia, Hassan Hassanu, Adamu Ngoi pamoja na Amos Makala. Sasa muda mfupi tu baada ya kuwa amewateua yeye kama mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba, hapo Simba wakaja kumjibu, na hapa aliyekuja kutoa jibu hili alikuwa ni Crescentius Magori ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba. Tena taarifa ikapostiwa kabisa katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Simba. Wanasema, tunapenda kwa taarifa wanachama wote wa Simba kuwa hicho kilichofanyika Bunju siku ya leo sio kikao rasmi cha mkutano maalum wa Simba. Hivyo maamuzi yote yaliyotangazwa huko ni batili na kinyume cha katiba ya Simba. Kwa mujibu wa katiba ya Simba ya mwaka 2018 iliyofanywa marekebisho 2026, ibara 23, mkutano mkuu maalum utaandaliwa na mwenyekiti wa klabu kwa kushirikiana na bodi ya wakurugenzi. Hivyo kesho tarehe 3, yani kwa maana ya leo hii, mwezi wa 8 mwaka 2026, kutakuwa na kikao cha bodi kujadili ajenda ya mkutano mkuu maalum wa wanachama. Mtajulishwa siku maalum ya mkutano huo. Simba nguvu moja imetolewa na Crescentius Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba, tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2026. Sasa mvutano umekuwa ni mkali kweli na maoni yamekuwa ni mengi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika pande hizi mbili ambazo tayari inaonyesha kabisa kuwa kuna mpasuko kati ya mwenyekiti wa wanachama lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Wao wamekataa mkutano ambao yeye ameuitisha na kuteua wajumbe ambao sasa yeye anatambua kwamba wako 7, lakini upande wa bodi ya wakurugenzi ukiongozwa na Crescentius Magori na wao pia kwa upande wao wameukataa ule mkutano na sasa wanaitisha mkutano mpya wakisema huo mkutano ni batili. Mvutano umeonekana kuwa ni mkali kati yao na bado haijafahamika hasa mwisho wake utakuwa ni nini hasa, zikiwa zimebakia siku chache sana kuelekea mchezo wa dhidi ya watani wao kwa maana ya Yanga. Sasa waona maoni gani kuhusiana na hiki? Katika upande wa comments nimemwona Edok Mwembe yameandika hii slogan ya Simba nguvu moja nayo imeishiwa power. Nimemwona mchambuzi Farhan Kiham ama Farhan Junior kutoka Clouds FM yameandika tu okay poa. Mwingine amekuja ka comment hapa akasema hii nini sasa tena? Alafu kuna mwingine shabiki wa Yanga Fumau amekuja akaweka emoji za kucheka. Sasa comments kiukweli zimekuwa ni nyingi, ni jambo ambalo limewashtua wengi kwa sababu hawakutarajia kama kungeweza kuwa na mpasuko tena ikiwa ni mwanzo kabisa hata ligi yenyewe haijaanza, lakini tayari pande mbili zimevunjika na nani ambaye atakuja kuamua na nini ambacho kitatokea bado tunafuatilia kwa karibu.